Siku ya jana Eric Omondi aliweza kufunguliwa baada ya kushtakiwa kwa makosa mengi. Mpenzi mtazamaji, Eric Omondi aliweza kushtakiwa baada ya kuonekana kwenye jengo la Parliament ambapo alikuja na wanaume karibu 50 ambao walikuwa na demonstrate, lakini kwa hiyo njia walikuwa na demonstrate ilikuwa mzuri iliyompelekea basi aweze kupelekwa milimani Law Court kuweza kupata judgment. Lakini tuliweza kuona kwamba Ringtone na Apoko pamoja tu na wasanii wengi pamoja na wale one of the friends walikuja pale kuweza kumokoa. Tukaona kwamba walileta pesa na huyu jamaa mtu akijide Don akaleta 100k. Tukaona kwamba Ringtone na Apoko akakuja pale na pesa nyingi ambazo zilikuwa basi ziko kwa bahasha ndani, lakini kwa mujibu wa ripoti wanasema kwamba hiyo ilikuwa ni kiki. Zile pesa basi si 2 million, na zile pesa tu zilikuwa za kutafuta kiki, mpenzi mtazamaji. Maana kwenye hiyo pesa tuliona kwamba Ringtone na Apoko aliweza kutoa hizo pesa, lakini bahati mbaya zikaanza kumwagika chini na basi wale watu wakaspot hizo pesa, na hapo ndipo tuliona wazi kwamba hizo pesa hazikuwa zimefika 2 million. Alikuwa anatafuta basi kiki, na basi ni kiki tu mpenzi mtazamaji, no 2 million was there. Unamoni gani mpenzi mpendwa wa Msingi News? Ili uzidi kupata video zetu kama hizi kila siku, na kusiweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Kuwa na wakati mwema.